Nimesahau. Habari ni za size jamani. Leo video ya leo nimekuja hapa nataka ni share na wadada. Wengi wameniuliza jinsi ya kurefusha kucha, kuzuia kukatika na kuondoa nini? Kuondoa rangi mbaya. Unakuta kucha ni haina mng'ao wa asili. Aya, mliosema kwamba nabandika kucha vizuri, jibu ni kwamba mi kucha zangu sibandiki. Hizi ni kucha za asili, sibandiki. Kama unataka kwa mimi kuona, sio kwamba na fake. Hapana, ni kucha zangu, ni kucha zangu. Sasa naomba ni share na nyie tips. Unajua sio vizuri kuwa mchoyo. Tips ambazo zinafanya kucha zangu zinakuwa ngumu na yani ukijaribu hii tipsi nitakayokupa utazipenda kucha zako, zitakuwa ngumu, imara na hazitameguka wala kukatika. Maana kile mwingine anakuza baadaye inakatikia katikati. Hizi kucha zangu unavyoziona naweza nikafua, nikafanya kazi zote ambazo unazijua wewe zinafanyika na hazikatiki. Na huwa nafanya hivi, kama ni kupaka rangi huwa napaka mara moja kwa mwezi au baada ya miezi miwili. Na hapo huwa kwanza nikienda kufanya marekebisho, nimeona ni waeleze kabla sijaenda kuzitoa. Nikienda huwa nakata kabisa kucha zote, nakata kabisa, huwa sipendi kucha ndefu, nakata kabisa, zinalingana kama za mkono huu. Unaona? Hapa rangi tayari ishatoka. Nimeitoa makusudi ili muone. Unaona? Huwa naziacha hizi hivi. Sasa ndani ya wiki moja tayari kucha zisharefuka, zinarefuka, zinarefuka mpaka zinafika hivi. Sijabandika ni kucha zangu. Sasa hem twende nionyeshe na nyie, ni kitu rahisi sana cha kufanya. Kucha zako zitakuwa ngumu, na kama wewe una katabia kakuwa unang'ata kucha, njia hii utakayotumia utajikuta mmoja kwa mmoja unaacha kung'ata kucha na kucha zako zinazidi kuwa nzuri. Hem twende kwenye tips zetu. Haya, kama wewe ni mgeni, samani, karibu sana. Usisahau kusubscribe na kucomment pale chini, nitasikia maoni yako. Vile vile usisahau kushare, mwite na rafiki yako. Vile vile unaweza switch on, weka alarm pale, kuna kakengele kako pale chini ya subscribe, katakuonesha ni ukishakaweka on, nikiupload video yoyote unakuwa wa kwanza wakuweza kupata. Jamani, leo sijui kwa nini tunashindwa hata kuongea, sijui furaha sana nimewaona. Anyway, asanteni, twende kwenye hivyo. Tuangalie vitu ambavyo tutatumia hapa. Tutakuwa na kitunguu saumu, tutakuwa na apple cider vinegar, na vile vile tutakuwa na mafuta. Mafuta utaweza kutumia yoyote, ama namaanisha utatumia, hata unaweza kutumia avocado oil, unaweza kutumia coconut oil, unaweza kutumia sesame oil. Mimi hapa natumia haya mafuta ya sesame oil kwa kucha zangu. Haya, am tuangalie kwa nini tunatumia garlic. Garlic tunahitaji kimoja tu, hapa kitanitosha sana. Kwa nini tunatumia garlic? Garlic tunatumia, hii ni garlic ama kitunguu saumu hichi hapa. Kwa nini tunatumia kitunguu saumu? Kwa sababu kitunguu saumu kina wingi wa madini na vitamin ambazo kucha zinahitaji. Kucha, kama kucha zako zinakatika, zina fangasi, zimefubaa, hasa kwa wale ambao wanapenda kubandika kucha. Unakuta kucha imeshameguka, imeshalika. Hiyo inatokana na bakteria ambao hawaonekani kwa macho. Ndio wanaoenda wanakula zile kucha, wanazifubaza, kucha inakuwa haina afya. Kwa hiyo garlic itaenda kulinda kucha yako, itaifanya imara na kuondoa fangasi wote, hasa huku kwenye umu. Itaenda talinda na humu. Garlic itaenda kukulindia hivyo. Haya, samani kidogo.
Kitu cha pili takachokuwa nacho ni apple cider vinegar. Kwa sababu kucha zinakuwa zinakatika, zinameguka na vile vile zinakuwa hazina afya. Apple cider vinegar ina suluhisho lake kwa sababu apple cider vinegar ina vitu vingi sana na viambatanishi vingi sana vilivyoko humu ikiwemo madini na vitamin. Kwa hiyo vitamini na madini yaliyo humu kwenye apple cider vinegar yataenda atakulinda na yatakulinda dhidi ya kuto, yani wadudu ambao wanakula kucha itaenda kukulinda. Kucha kukatika itaenda kulinda. Na vile vile mwingine unaweza kukuza kucha baadaye tu unasikia zinakatika. Hii apple cider vinegar ndio suluhisho, inaenda inakulinda, inalinda kucha, inarefusha na inazifanya zinakuwa ngumu. Na maanisha ngumu. Unaona kucha zangu mimi ni ngumu sana. Ambapo unaweza mtu anasema sio wewe tu mtazamaji, hata mtu wa kawaida huwa anasema nimebandika, lakini hapana, ni ngumu sana kucha zangu. Hata unipe lundo la nguo nifue hazikatiki. Siri ni nini? Siri ni hii hapa. Ni simple sana. Yaani kuna vitu vingine simple sana unakuta vina kazi nyingi na vinasaidia sana. Kwa hiyo mimi siku zote huwa natumia hii hapa. Na before huko mwanzo huko kabla sijaijua apple cider vinegar, nilichokuwa nakitumia nilikuwa natumia mafuta taa. Nilikuwa natumia kitunguu saumu kama hichi, nikimaliza natumia mafuta taa. Mafuta taa pia kwa wewe ambao unaweza kupata mafuta taa yanakaza kucha. Yaani muda ule ule unapochovya kwenye mafuta taa unaacha kwa muda. Ukija kufanya hivi kucha zinakuwa ni ngumu sana. Yaani ni ngumu mpaka unajipenda. Baada ya muda unanawa na mikono yako, kucha zinaendelea kuwa hivyo. Ila nilipokuja kugundua kuna kitu ambacho ni akina side effect na kingine kina faida nyingi zaidi ya moja, ambao ni apple cider vinegar, nikafly sana. Kwa hiyo kweli maisha yangu yanaendeshwa na apple cider vinegar na kucha zangu zinakuwa hivyo na zinakuwa kama zina akili nzuri. Yaani zinakuwa haraka sana. Yaani ndani ya wiki moja tayari zishalefuka na huwa spend defu na kata. Baadaye tena zinalefuka tena. Haya, tunachofanya, tunatakiwa kufanya nini? Tunachotakiwa kufanya sijaeleza kitu kimoja. Haya mafuta nilichosema kwamba unatumia mafuta ni kwa sababu ya kuzifanya kucha zingae na kulainisha hii ngozi ya huku ambayo ndio inayoshikilia ukuaji wa kucha. Kwa hiyo inaende inalainisha, inafanya softi, na unajua kuna mwingine anakuwa vinakuwa vinameguka meguka huku. Kwa hiyo mafuta yatasaidia sana. Au kama una ile cream ya mkono au glycerin unaweza ukapaka kwa ajili ya kucha zako. Haya, tunafanyaje basi? Tutakachofanya hapa leo sipo tu, utakuwa na kibakuli kama hivi. Utahitaji maji glasi moja, maji ya uvuguvugu, warm water, glasi moja. Kwa hiyo hapa nishachemsha maji yangu kwenye keto. Haya ni maji ya baridi ili nipate warm water, najaziliza na maji ya moto. Utakachofanya hapa, unamimina humu kwenye kibakuli chako maji glass moja. Kisha unachukua apple cider vinegar, unamimina vifuniko viwili. Unaloweka kucha zako kwenye maji ya vuguvugu. Unaloweka ni kucha tu. Unaloweka kwa dakika 5. Kwa hiyo hata kwa wenye kucha za miguuni pia utafanya hivyo. Tena itakuwa ni vizuri sana kwa sababu utalainisha na nyayo pia. Utaweka maji glasi no. Utaweka maji lita moja na maji lita moja ya vuguvugu. Utamimina robo kikombe cha apple cider vinegar. Namaanisha robo glasi ya apple cider vinegar. Kama uwezi kuweka robo, weka basi at least vifuniko 10 mpaka 20. Ndio unadumukiza miguu yako. Miguu, kwa sababu uwezi kuweka kucha zenyewe, lazima uweke na miguu. Unadumukiza miguu
kwenye maji hayo kwa dakika kadhaa. Baada ya dakika 5 huo umesoak humu ndani, kuweka kucha zako hivi. Kitachofuata ndaka kitambaa hapa. Kitakachofuata hapa, unachukua kitunguu saumu. Kitunguu saumu unachukua, unakimenya. Hii haijalishi hata kama umepaka rangi, haina shida. Azilonga kucha zinajulikana, ila ni vizuri ukiwa umetoa rangi. Kama hapa dawa inaingia kwa sababu kucha zishasogea. Haya, unachofanya hapa unasugua, umeona? Biti njo. Naomba kanipangulie. Kanipangulie cha karoti. Pale kadogo. Thank you. Nafanya hivi. Nione. Hapa natafuta unaona imeshakwangulika kidogo. Kwa hiyo hapa naweza nikapaka. Unapaka kucha zote. Unapaka paka humo ndani. Hapa mimi nataka nikakate, nianze upya. Nenda kukata, naanza upya. Tuko kwenye safari wote, utaona. Naenda kuzikata. Endelea kufuatilia video zangu. Utaona zinakuwa zinarefuka tena. Paka unazisugua kwa kama dakika 10 ama dakika 15 huku na huku na miguuni pia. Unachukua kitunguu saumu unakisugulia na ndani vizuri. Kwa sababu kitunguu saumu kinakuwa kinaingia huku kwenye nyama ya huku ndio kinapoenda kufanya kazi. Na humu ndani ndio kinapoenda kufanya kazi, namaanisha humu ndani kinaenda kufanya kazi na huku. Ukimaliza hapo, subiri tena kwa dakika kama 20. Ukiweza kusubiri kama kwa dakika 20 inakuwa imeshaingia. Baada ya dakika 20 unarudi tena kunawa kwenye yale maji ya apple cider. Unarudi kunawa tena. Najua utajiuliza kwamba kitunguu kitanuka. Apple cider vinegar inakata kitunguu kabisa. Kitunguu hakiwezi kunuka kwa sababu kina harufu fulani kali via shombo la kitunguu. Hakita sikika kabisa baada ya kuweka kwenye maji ya apple cider vinegar. Unaweza ukapenda tena kuloweka mikono yako ama ukatoa, ni wewe mwenyewe. Na baada ya kumaliza hilo zoezi, uwezi amini, yani ukifanya hivi kucha lazima utasikia mabadiliko kwenye kucha yako. Lazima usikie mabadiliko kwenye kucha yako kabisa. Yaani utasikia kabisa kwamba kucha imekuwa ngumu. Hebu jaribu na wewe. Kama hauna apple cider vinegar, unaweza kupaka mafuta taa. Kwa kuloweka hivi, kama wewe ambaye hauna apple cider vinegar ila una mpango wa kutafuta, unaweza kutafuta limao ukakamua maji kwenye limao. Ila hiyo ni temporary, sio kwamba eti ndio ni kwa muda huu ambao unataka ujaribu. Kisha kama una mafuta taa, chovya mafuta taa mule kwenye nani, chukua pamba, mafuta taa weka hivi, kisha acha kwa muda ndo uoshe. Utaniambia majibu, uje uniambia kwa chini umejaribu umekuwaje.
Nachowapendea Bwana huwa muongopi. Hicho tu nachowapendea. Haya. Hamna kabisa harufu. Utakachofanya sasa, chukua mafuta yako. Chukua mafuta yako. Itakuwa vizuri kama ukitumia pamba. Nimekosa pamba yangu sijui ilipo. Unapaka. Chukua kapamba unapaka. Unapaka hivi, unapaka na humu ndani. Unapaka hivi kama vile unavyopaka rangi. Ila unapaka paka huku ndani. Yaani tatizo la kucha, sijui kubandika kucha, utalisikia kwa jirani. Hautatamani kama una uwezo kufuga kucha zikafika hivi. Eh? Kuna haja gani ya kubandika kucha? Hakuna haja. Wewe unataka kufuga kucha kwa sababu unabandika kucha ili zipendeze ziwe ndefu. Lakini kama wewe mwenyewe una uwezo kufuga kucha zikafika hivi, unakuwa hauna haja ya kubandika. Haya wapenzi, nadhani kucha zangu ndio hizo hapo meziona. Asanteni. Nenda kajaribu uniletee maoni hapo chini. Je, kucha zako zimefikia? Nataka ifike kipindi, ifike muda mchina sijui hii feki. Tupunguze feki nyingi, tubakize kidogo basi. Najua kwenye nywele unajua kwenye nywele hatuwezi kukimbia feki, lazima tutaweka tu. Lakini basi ifike kipindi vingine tupunguze. Kuweka feki. Tengeza vitu vya asili. Haya, asanteni na kwa elini. Usisahau kunipa maoni yako hapo chini. Niambie unataka nini. Mimi nakuja kwa faida ya wote. Haya, jioni njema.